Hello, habari mtazamaji wa Kids Generation TV. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia habari kupitia katika YouTube channel yetu, lakini kupitia Facebook katika ukurasa ulioandikwa Kids Generation, lakini kupitia Instagram na Twitter kote habari zetu zinapatikana. Nichukue nafasi hii kuzungumzia swala moja tu. Kids Generation tumekuwa tukisisitiza sana kuhusu haki ya msingi ya mtoto ambayo ni elimu. Elimu ndio ukombozi wa mtoto. Ndio utakomfanya aweze kuwa na akili au aweze kuwa na uwigo mpana wa kufahamu na uelewa juu ya maisha yake sasa hivi na ya baadaye. Lakini kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi bado tumekichunguza, bado kinabaki kuwa tatizo katika jamii zetu, kwamba watoto tumefikia awamu ya tano hii, Mheshimiwa Rais ameweza au serikali imeweza kuondoa kabisa swala zima na malipo au ada kwa watoto kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Lakini kuna vitu kama viwili ambavyo bado vinakuwa ni shida. Kimoja, wazazi wamechukulia hili swala na rais kuruhusu au serikali kuruhusu wanafunzi au watoto wapelekwe shule bila kutoa malipo yoyote kama sehemu ya kuchukua wanafunzi au watoto wao na kutupa shuleni. Kumbuka, mtoto anapompeleka shule lazima apate daftari, atahitaji kalamu, atahitaji na matumizi mengine, viatu na uniform, vile vile madaftari ya kuandikia. Lakini wazazi wamekana kutokuwa busy au kutotimiza wajibu wao, kutumia zile fedha ambazo mwanzoni zilikuwa zinatumika katika masuala mazima ya malipo ya kwa ajili ya shule na matumizi mengine, kuwekeza kwa watoto. Kwa mfano, zile fedha ambazo zingekuwa zinalipwa kwa ajili ya malipo mengine, kwa mfano karo na mambo mengineyo, zingetumika kuhakikisha mzazi anampatia mtoto wake mahitaji ya msingi. Kwa mfano, kumtafutia tuition, kumnunulia viatu vizuri, uniform na mahitaji mengine ambayo ya msingi, ambayo itamfanya akiwa shule aweze kuwa sawasawa na watoto wenzake. Lakini hao wazazi wameungana kuchukua uamuzi wa kuwapeleka watoto shuleni na kuwaacha. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuomba jamii nzima, tafadhali, mashirika, taasisi, kuhakikisha mnapambana hili swala. Tupambane hili swala kwamba mtoto anapoenda shuleni lazima tuhakikishe tunafuatilia maendeleo ya mtoto vile vile na kuhakikisha mtoto ana mahitaji yake yote ya msingi ili aweze kupata elimu akiwa hana mawazo wala ana tatizo lolote. Lakini swala la pili ni kwamba kuna wazazi wengine bado mpaka muda huu, hili swala la elimu bure wamelichukulia swala kama swala la mzaha. Kumbuka, mtu anapoamua kukusaidia au anapoamua kukuwekea uwepesi katika swala fulani, lazima na wewe uamke, unyanyuke, ujiongeze, kuhakikisha na wewe unachukua nafasi hiyo, unaitendea kazi. Na bado wengine mpaka muda huu bado watoto wanakuwa nao nyumbani. Unaona? Elimu ni bure, rais ashatangaza elimu ni bure, hamna malipo yoyote. Lakini kuna wengine wazazi bado wana watoto nyumbani. Wamefikisha umri wa kwenda shule, bado hawajaenda. Sasa inakuwa wapi? Kwa hiyo tunabudi jamii kama jamii kubadilika, kuhakikisha tunachukua nafasi hii, tusichezee kwamba elimu ni bure. Kuhakikisha unatimiza wajibu wako kumchukua mtoto shule ili aweze kupata elimu ya msingi. Hapa tumtupie kijiti mtu yoyote. Tunajaribu kuzungumza kama sisi, kwa sababu kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha anacheza katika nafasi yake. Lakini swala la tatu ambalo nataka nizungumzie na ni kwamba kuna baadhi ya wazazi au katika jamii wana mchezo sio mzuri kwa kuwachukua wale watoto ambao walikuwa na umri kwenda shule au ambao walikuwa na uwezo walikuwa wamefikisha umri lakini hawajaenda shule, kuwatumikisha nyumbani kama wafanyakazi wao. Mtoto amefikisha umri kwenda shule, wewe una kwa sababu ya umaskini wa familia fulani unambeba yule mtoto, unataka aende kufanya kazi nyumbani. Hilo swala sio swala zuri hata kidogo, kwa sababu ukiangalia watoto wako wewe wameenda shule alafu wewe umewabeba mtoto mwenzako ndio umeenda kumtumikisha ili akusaidie katika kazi, ni swala ambalo hata Mungu hapendi, hata katika jamii haliwezi kukubalika. Kwa hiyo sisi tunataka tuchukue nafasi hii kama Kids Generation kukumbusha haya kwamba, moja, kama elimu itolewa bure, hakisha mzazi unampatia mtoto mahitaji yake ya msingi yote ili aweze kusoma akiwa huru. La pili, hakisha kama mbatiko mpata elimu bure, hakisha unachukua nafasi ya kuwapeleka mtoto shule na kusoma. Usibaki mtoto nyumbani. Tatu, lakini wale ambao mnachukua uamuzi wa kukaa na mtoto ambao ni wazazi wengine au mtoto alikuwa na shida, badala ya kumsaidia akaweza kupata mahitaji yake ya msingi, unataka umchukue wewe uendelee kumdidimiza. Maana yake unapomchukua wewe akija kufikisha umri wa kutegemea, hata kuwa na uwezo wa kufanya kazi mwenyewe, mwisho wake ndio tunatengeneza taifa ambalo tunakutegemea. Utakaa na huyo mtoto, mwisho wake atafikia umri wa kuoa au kuolewa au kuhitaji kuwa na maisha yake, lakini hana uwezo wote, tutakuwa tunafanya kazi gani? Sitakuwa na kazi bure.
Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Kids Generation TV na Facebook, Twitter, Instagram na katika blog yetu, tunachukua nafasi hii kukumbusha kuwa jamii ni ya kwetu, maisha ni ya kwetu, na taifa ni la kwetu. Kwa hiyo tusipowekeza kwa watoto hawa, itakuwa ni kazi bure. Mtazamaji wangu, nikuombe tu uendelee ku like, comment na kusubscribe katika YouTube channel hii ya Kids Generation, uweze kupata habari ambazo tutakuwa zinajiri au ambazo tutakuwa tunazileta kwako kila kukicha. Vile vile nakuwa nakumwambia mwenzako share, unamwambia kuna mtu mwingine mwenza kwamba nenda tembelea katika blogi uweze kupata habari ambazo zinahusiana masuala mazima ya watoto. Ni kuombe tu tuendelee kwa pamoja, na ili tuweze kuhakikisha watoto wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe ulikuwa mtoto, leo ni mtu mzima. Na huyu ni mtoto, kesho anahitaji kuwa mtu mzima. Je, atakuwa katika mazingira gani? Nikutakia utazamaji mwema, na vile vile tuwe pamoja. Mimi ni Lucy Patrick, CEO wa Kids Generation.